الحمد لله الذي حمدا حمدا، والشكر لله الذي شكرا شكرا. ثم الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليهم. أما بعد، ndugu zangu, tukiingia tena katika halaka nyingine katika daura thani ya mzunguko wa pili katika kueleza hikma ya funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni ipi hikma na kwa nini tufunge? Hikma wa min hikami siyami, miongoni mwa hikma za funga kwamba anna al-ghaniyu ya'rifu qadri ni'mati Allahi alayhi bil-ghina, kwamba wale matajiri wanafahamu kile ambacho Allah amewakadiria, kile ambacho Allah amewapa katika neema kutokana ule utajiri, kwa namna ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala wao amewafanyia wepesi katika kupata katika vile ambavyo moja kwa moja vinafurahisha nafsi zao kutokana na chakula na kinywaji na lile tendo la jimaa. Na miongoni mwa vile ambavyo Allah amevihalalisha kwao kisheria, amevihalalisha kisheria, wayasara lahu qadira, na akawekea wepesi katika kuvipata kwake. Fayashkuru rabbahu ala hadhihi ni'ma, na wao basi wakamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii. Wayadhkuru akhahu alfakiru alladhi la yatayassar lahu alusul ala dhalika, basi wakawakumbuka ndugu zao maskini, ndugu zao mafakiri ambao kwa wao si wepesi kupata vile ambavyo wao wamekana kuweza kuvimiliki katika ile mikono yao. Fayujawidu alayhi bisadaka, basi wakajihimiza juu yao katika kutoa sadaka. Wal ihsani, na kuwafanyia wema kwao. Kwa maana matajiri kwa kile kitendo cha wao kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hali hii na ile neema ambayo Allah yeye amewapa, amewaneemesha katika zile mali ambao kila kitu kwao kinakuwa ni wepesi kupatikana, basi Allah akawapitisha katika daira hii mzunguko wa funga, ili na wao waone njaa inakuwaje, shibe inakuwaje, ili hata akija ndugu zao fakiri kuwaomba msaada, basi na wao wana huruma na ndugu zao, wakiamini kwani wakitajiwa neno njaa, basi iwe wanakaa na kuvuta picha kwa namna gani nao walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika hikma nyingine, kwamba kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, annahu yusahhiru ala saim fi litaat, ifunga inamwepesishia yule mfungaji juu ya kutekeleza taa. Na hili lipo wazi mintasabi kuswaimna fifili taati, kama ilivyokwisha kutanguliwa kwa wale wafungaji juu ya kutekeleza ile taa ambayo rubama kani yatakasaluna anha, huenda kabla ya Ramadhani wao walikuwa wanazembea, watathaqala alayhim fi ghairi waqti siyam, na huenda jambo hili la kufunga au kutekeleza mambo mbalimbali katika ibada kabla ya Ramadhani kwao kulikuwa kuna uzito mkubwa kufanya majambo kama haya. Kwa Allah akawekea funga ya Ramadhani basi ili kuwapa nguvu wao wajikute kuwa ni wepesi kutekeleza ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatimaye wakaweza kuyaishi maisha hayo katika ile miezi 11 ile kubwa na maisha yao yote ya duniani kwa ujumla. Lakini pia fawaida ya funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, annahu, kwamba ifunga yuraqiku alqalbi wa yulayyinahu li dhikri llahi azza wa jalla wa yaqta'u anhu shawaghili, inaufanya moyo uwe laini, inaondosha ule ususuwa katika moyo na inaulainisha kwa kumtaja Allah, lakini pia inayakata kabisa katika moyo ule ubize na ile mishughuliko mbalimbali. Kwa leo akajikuta yule mwenye kufunga, alhamdulillah, yale yote ambayo alikuwa yeye anayashindwa kuyafanya katika miezi ya kawaida, lakini baada ya kuingia za mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kwa moja akajikuta na yeye anatekeleza zile amri zake na anaacha yale makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka ayaache. Lakini pia katika faida nyingine ya funga, annahu rubama, kwamba ifunga huenda yahduthu fi qalbi al-'abdi mahabbati at-ta'at, huenda ikatokezea katika moyo wa mja ile mapenzi ya kutekeleza taa.
وبغضا للمعصية بصفة مستمرة na kabughudhi alimaasi katika ile sifa ya kuendelea yakunu muntalikan na akawa basi moja kwa moja ila tasahihi mafahimu al-insan akaelewa ule ufahamu uliokuwa mzuri zaidi wa utu wa suluki fil hayati na ule mwenendo wake katika maisha. Lakini pia katika fawaida nyingine ya funga annahu ya kuwa yasufunga manhaji ra'i'u للتغيير ndio manhaji mwenendo sahihi kabisa wa mtu kutaka kumbadilisha wa tariki wadhiha lijundia na ndio njia iliyokuwa wazi kabisa ya mtu kukaa na kujifundisha masuala mazima ya ule uaskari na kumpa nguvu.